Hello, good morning. I hope you are all doing fine. Na leo tuko hapa kujifunza zaidi au kuchambua zaidi matokeo ya CRDB Bank. Na hii ni baada ya CRDB kutoa matokeo yake ya quarter 2, so tutaenda kuangalia kwa high level ni nini CRDB amefanya na tutajifunza kwa pamoja. So naona watu wana join, so karibuni. So kama nilivyosema, tunaenda kuangalia CRDB, matokeo ya CRDB ya quarter 2, na kabla hatujaanza inabidi tujikumbushe kwamba CRDB jana aliuzwa kwa bei ya sokoni ya 2620 ukilinganisha na bei ya 3000 ambayo tulikuwa tunanunua miezi michache iliyopita hapo February, March au April. So na hii inatufundisha nini sisi kama wawekezaji? So hii inatufundisha kwamba soko lina tabia la kujicollect, na ukiangalia sokoni sasa hivi watu wengi wamekuwa wakiwekeza kwa kutumia sentiments na hawatumii fundamental analysis, lakini at the end of the day soko lazima litajicollect, na ndio tunachoona sokoni kwamba people walikuwa they are willing to pay higher, lakini sasa hivi soko limeanza kujicollect. So naona watu wamejoin, karibuni, tutaanza. So hii ndo high level analysis. So kitu cha kwanza ambacho tumeona kutokana na haya matokeo ya quarter 2 ni kuongezeka kwa faida baada ya kodi. So faida ya kodi imetoka 206 mpaka 210. So hapa tumeona kwamba kuna ongezeko la 2% from quarter 1 to quarter 2. Na ukiangalia comparative utaona kwamba faida ya kodi imekuwa bilioni 416, which is good for an investor, na hii inaonyesha kwamba CRDB inaendelea kufanya vizuri sokoni. Na kitu kingine, na tunaona kwamba interest income pia imeongezeka, imetoka bilioni 563 mpaka bilioni 615. Sasa kama tunavyojua kwamba biashara ya benki ni kutoa mikopo, na unavyoona kwamba interest income inaongezeka, hii inaashiria kwamba benki inaendelea kufanya vizuri. Kwa hapa tunaona interest income imeongezeka kwa 9%. Lakini kitu kingine, ndio interest income imeongezeka, lakini pia interest expense imeongezeka, kwamba expense ya kulan deposits pia imeongezeka, imetoka bilioni 175 mpaka bilioni 215, na tumeona kwamba hili ni ongezeko la 20%. Na ukifanya analysis utagundua kwamba interest expense imeongezeka kwa sababu pia mikopo imeongezeka. Ukiangalia hapo chini utaona kwamba total loans imetoka 14 to 16, kwamba imeongezeka kwa 16%. Na hii inaendana na ile BOT waga wanatoa zile monthly report, ambayo walitoa ile report ilikuwa inasema kwamba mikopo to private sector imeongezeka. Na CRDB kama benki, a key player in the market, inamaanisha kwamba na yeye ameweza kuparticipate kwenye kutoa hii mikopo, na ndio maana tunaona hapa mikopo yake imeongezeka kwa 16%. Na kwa jicho la ukiangalia hili kwa jicho la ndani zaidi utagundua kwamba kama mikopo inaendelea kuongezeka na kama biashara ya benki ni kutoa mikopo, inamaanisha ita translate directly to the income of the bank, na wewe kama mwanahisa utaendelea kupata faida. So hiyo ni high level analysis ya profit and loss na balance sheet. Sasa tuangalie ratio kama 4 au 5 ambazo zitakusaidia kuona kama CRDB inaendelea kufanya vizuri au inafanya vibaya. Na ratio ya kwanza inaitwa return on equity, na hii ratio yake kazi yake ni kupima kwamba kutokana na mtaji wa wanahisa kampuni imejenerate faida ya kiasi gani.
na ukiangalia hapa return on equity imetoka 27 mpaka 28. Na the rule of thumb ni kwamba unatakiwa uwekeze kwenye kampuni ambayo inakupa return, ambayo inakupa return ambayo ni zaidi ya interest rate ya bond ya miaka 10. Na ukiona hapa bond ya miaka 10 huaga inatoa interest ya 10% mpaka 11. Lakini sasa tunaona kama CRDB hapa anatupa return ya 28%. Kwa hiyo tunaona kwamba inakupa return kubwa, na kama unatumia hichi kigezo kujua kama kampuni iwekeze kwenye kampuni hii, then tunaona kwamba hii ni kampuni nzuri kuwekeza. Na kitu kingine tunaona kwamba pato kwa kila hisa, kwamba kila hisa imeingiza pesa kiasi gani. So tunaona kwamba pato kwa kila hisa limeongezeka kutoka 79 mpaka 81. Na hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba CRDB inaendelea kufanya vizuri. Na kama wewe ni mwekezaji ambaye una invest kwa kufuata value investing, kwa hiyo tunategemea kwamba utakuwa unaangalia hii earning per share au pato kwa kila hisa, na ukiona kama inaongezeka inamaanisha kwamba hiyo ni kampuni nzuri kuwekeza. Na kitu kingine, ratio nyingine ambayo tunaangalia kwa undani ni kitu inaitwa price earning ratio, ambayo price earning ratio kazi yake ni kupima kwamba itachukua miaka mingapi kwa ile kampuni kurudishia the initial investment ambayo umetumia kuwekeza kwenye hiyo kampuni. Na hii price earning ratio ina compare bei ulionunua ile hisa gawanya kwa pato kwa kila hisa. Na ukiangalia hapa tunaona kwamba kota ya kwanza ilikuwa ni miaka 8 na kota ya pili bado imebaki 8. Na kwenye investment decision waga wanasema kwamba ukipata jibu ambalo ni 1 mpaka 5 hiyo ni kampuni cheap, lakini 5 mpaka 10 ni fair. Na hapa kwa CRDB tunaona ime range from 5 to 10, kwamba this is still a good company to buy. So, na kitu kingine ambacho tunaangalia hapa ni kitu inaitwa book value, ambayo book value yenyewe inaangalia thamani halisi kwa kila hisa. Na tunaona kwamba kota ya kwanza ilikuwa ni 1170, lakini sasa hivi ni 1150. Na tunaona kwamba imeshuka kidogo kama kwa 1%. Na imeshuka kwa sababu ile equity au shareholders fund pia imeshuka kidogo kwa 1%. Lakini kushuka huku kusikufanya wewe uache kuwekeza, kwa sababu tunasema kwamba unavyowekeza inabidi uangalie picha kwa ukubwa wake, usitumie tu ratio moja, angalia the holistic picture of the company. Kama unavyoona huko juu tunaona kama faida baada ya kodi imeongezeka, mikopo inaendelea kuongezeka, watu wanaendelea kulipa vizuri. So unavyofanya maamuzi usiangalie tu ratio moja, angalia pia na vigezo vingine. Na kitu kingine tunaenda kuangalia ratio inaitwa cost to income ratio, ambayo cost to income ratio ina compare matumizi kulinganisha na income ambayo benki imeongezeka. Na ukiangalia hapa tunaona kwamba kota ya kwanza tulipata cost to income ratio ya 43%, sasa hivi tumepata ratio ya 45%. Na according to BOT regulation wanasema benki ikipata cost to income ratio ambayo ni zaidi ya 55%, then ile benki haitagawa dividend. Kwa hiyo tukiendelea hivi inamaanisha kwamba at the end of the year benki ya CRDB itaweza kugawa dividend. Na ratio ya mwisho ni NPL au non performing loan, asilimia ya mikopo chechefu compared to total loans ambayo benki imetoa. Na ukiangalia hapa utaona kwamba imepungua kidogo, na hii inamaanisha kwamba watu wanaendelea kulipa na recovery measures zipo in place ili kuhakikisha kwamba ile mikopo ambayo wanatoa watu wanalipa. So hiyo ndio high level analysis ya jinsi CRDB Bank ilivyofanya kwa kota ya pili.
na ukiangalia in totality utaona kwamba benki inaendelea kufanya vizuri. Lakini sasa hii inamaanisha nini kwako wewe hii inamaanisha nini kwako wewe mwekezaji? So CRDB itakufaa wewe ambaye unafanya value investing, au wewe unaifanya income investing au growth investing. Hii inamaanisha nini? Kama wewe lengo lako ni kupata gawio, ambayo wewe utakuwa kwenye kundi la income investing, na income investing inamaanisha unategemea upate gawio at the end of the day. Na ukiangalia zile ratio, tumeangalia kwamba ratio ya cost to income ratio ipo within BOT regulation, ratio ya NPL ipo within BOT regulation. Inamaanisha CRDB akiendelea hivi mpaka mwisho wa mwaka, then tutapata magawio. Lakini kama wewe unawekeza kwa ajili ya growth investing, growth investing inamaanisha kwamba unategemea bei ya CRDB iendelee kukua au kampuni iendelee kukua. Na ukiangalia ile picha au analysis tulioangalia, utaona kwamba benki bado ina room ya kuendelea kukua. Kwa hiyo kama lengo lako ni kufanya growth investing, then the bank is perfect for you. Lakini pia kama lengo lako wewe ni yule mwekezaji ambaye unafanya value investing, na value investing ni kwamba unaangalia ratios au unaangalia earning per share, unaangalia pato kwa kila hisa. Na kama tulivyoona, tunaona kwamba pato kwa kila hisa imeendelea kuongezeka, na inamaanisha kwamba hii ni benki nzuri kwako wewe mwekezaji kuendelea kuwekeza. So the bank is good for mtu ambaye anaangalia value, mtu anaangalia income, au mtu anayeangalia growth investing. So hiyo ndio high level analysis ya CRDB. Na karibisha maswali kama kuna mtu yoyote ana swali. So kama hamna swali, nashukuru kwa kujoin hii live and see you next weekend. So bye bye.